enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Listen to me. The Lord is taken out for 40 days and nights. Bwana anapelekwa nje kwa siku 40 na usiku 40. So he can be tested. Ivi kwamba akajaribiwe. And down the line when you read. Na unapoendelea kusoma. He comes back now and stands at the pulpit. And he says, the power of the Lord has anointed me. Anarudi tena anasimama katika madhabahu na anasema nguvu za Bwana zimenipaka. Has come upon me to preach the gospel. Zimekuja juu yangu ili nihubiri injili. You see? Waona? So when the Lord goes out in the wilderness, kwa hivyo wakati Bwana anapoenda kule nje jangwani, he can be able to encounter the Spirit of God. Anaweza kukutana na huyu Roho wa Mungu. Then he can really be tested. Alafu kwa hakika anaweza kujaribiwa. And strengthened. Na kutiwa nguvu. And proved. Na kujaribiwa. And empowered. Na kutiwa nguvu. Now he can do the mission for which he was called. Sasa anaweza kufanya mwito ule alioitiwa. Just a little bit of verse 6 of chapter 4. He says, if you are the Son of God, throw yourself down, for it's written, he will command the angels concerning you, and they will lift you up in their hands. Sehemu kidogo tu ya mstari wa sita, anasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini kwa maana imeandikwa, ataamrisha malaika kukuhusu wewe, nao watakuinua juu, mikononi mwao. And the Lord begins to realize where he should draw the power from. Na Bwana anaanza kutambua pale ambapo anastahili kutoa nguvu zake kutoka. To be able to defeat the devil. Ili aweze kumshinda shetani. Actually, let me tell you one thing. Kwa hakika hebu niwaambie kitu kimoja. In that fasting, katika huko kufunga, he broke the back of the devil. Alivunja mgongo wa shetani. That's why fasting is so critical. Na ndio sababu kufunga ni muhimu sana. What I'm teaching today is so critical. Kila ambacho ninafunza leo hii ni cha muhimu sana. Because in that fasting and solitude, maana katika kule kufunga na upweke, he finished the devil from there. Alimaliza shetani. Because he said, it is written. Maana alisema imeandikwa. It is written. Imeandikwa, imeandikwa. He threw the devil back to the word. And the devil knows the word, so he ran away. Naye shetani anajua neno, kwa hivyo akatoroka. That is where your power is, the word. Hapo ndipo nguvu zako zilipo, katika neno. So in that solitude there, kwa hivyo pale katika upweke hapo, the Lord defeated the devil. Bwana akamshinda shetani. So it's very critical you understand the importance of wilderness. Kwa hivyo ni muhimu sana upate kuelewa umuhimu wa jangwa. Wilderness is an absolute necessity as a Christian. Jangwa ni umuhimu kabisa kama Mkristo. You have to step out in solitude. Lazima ujitokeze na ujiweke kando katika upweke. You have to step out of your comforts, your groups. Lazima ujitokeze kutoka kwa raha zako na starehe zako na vikundi vyako. Your phone calls. Na simu zako. I know at times there are fastings that the Lord told me. I will fast by just turning off my phone. Ninajua wakati mwingine kuna kufunga ambapo Bwana aliniambia nitafunga kwa kuzimisha tu simu yangu. I will fast a speech fast. Nitafunga kifungo cha usemi. He told me, you don't speak. Akaniambia usiongee. You just cut it off, you're mute. Wewe usiongee, nyamaza tu.
You need to do some of those things. Utahitaji kutenda baadhi ya hivi vitu. And in so doing you can encounter God. Na kwa kufanya hivi unaweza kutana na Mungu. You mute completely, nobody can reach you completely. Unanyamaza kabisa, hakuna wezae kukufikia kabisa. And you just go down there. Na unaenda pale chini. And you just pray and talk to the Lord. Na wewe unaomba tu na kuongea na Bwana. And it's so critical for us to even have a place where people can go and fast. It's very important in the physical. Na ni muhimu kwetu kwamba tuwe na mahali ambapo watu wanaweza kuenda na kufunga. Ni muhimu sana katika hali ya asili. But again, down there you see that finally the Lord begins to preach. Lakini tena pale chini unaona ya kwamba hatimaye Bwana anaanza kuhubiri, waona? Hallelujah. He begins to preach and he says power has fallen upon him, and he reads from Isaiah 61. Anaanza kuhubiri na anasema nguvu zimemshukia, naye anasoma toka Isaiah 61. After coming from the wilderness. Baada ya kutoka jangwani. Moses, after coming from the wilderness, now he can be used to save the children of Israel out of wilderness. Musa, baada ya kutoka jangwani, sasa anaweza kutumika kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika jangwa. The children of Israel also. Wana wa Israeli nao pia. Let me tell you one thing. Hebu niwaambie kitu kimoja. The journey between Egypt through the Sinai into Israel can take 3 days. Safari katikati ya Misri kwenda Israeli, ukipitia Sinai, inaweza chukua siku 3. But 40 years he gave them through there. Lakini kwa miaka 40 akawapitishia pale. He allowed them to go there for 40 years. Aliwaruhusu waende pale kwa miaka 40. They went around, they came back here, they went around. Wakaenda hapa, wakarudi tena, wakazunguka. And in the process you see 1 Corinthians chapter 10. Na katika hatua hiyo unaona Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Some of those that were murmuring, kill them. Baadhi ya waliokuwa wakinungunika akawaua. He separated them, washed out the flesh. Akawatenga, akauosha mwili wote. He cleaned out the flesh. Akasafisha, akatoa mwili wote. Some of those that were disobedient, sent them in the front, they were killed by the enemy. Na wale ambao waliokuwa hawawezi kutii, akawatuma katika maadui, wakaweza kuuawa. He left only those that could enter the promised land. Aliwacha wale tu peke yao ambao wangeweza kuingia nchi ya ahadi. And do the will of God. Na kufanya mapenzi ya Mungu. You see the nature of God. Waona asili ya Mungu. When the Lord sends you into wilderness. Wakati Bwana anakutuma katika jangwa. He strengthens your resolve to walk by his covenant. Anatia nguvu uamuzi wako wa kutembea katika agano lake. So you choose God and not man. Kwa hivyo unachagua Mungu na sio binadamu. And when you choose God, listen to me somebody. Na wakati unachagua Mungu, nisikize wewe mtu. When you choose God, you will not be compromising. Wakati unachagua Mungu, hautakuwa ukikubaliana. When they went out, they told them, when you meet the Amalekites, slaughter them, finish them. Wakati walienda nje wakaambiwa ukikutana na Waamaleki muachinje, muamalize. They slaughtered them. Wakawachinja. You see? Waona? You will be able to be used of God to terminate the enemy. Utaweza kutumikiwa na Mungu kumharibu na kumuondosha kabisa adui. You will not compromise with the devil. Hautapatana na adui tena. And God is not tolerant to compromise, you know that? Na unajua vyema kabisa Mungu hawezi kuvumilia kukubaliana. When Eli was compromising to sin, he finished him. Wakati Eli alikuwa anakubaliana na dhambi, akammaliza. When Saul, the king, was compromising with the other king, did not kill him, the Lord finished him, took him out. Wakati Sauli, ambaye alikuwa anapatana na mfalme, akakataa kumaliza huyo mfalme mwingine, akamuondoa kabisa. So God does not compromise to sin. Kwa hivyo Bwana hakubaliani wala kupatana na dhambi hata kidogo. So part of the reason he takes you through wilderness, so you can shed that part of you that compromises with the devil. Kwa hivyo sababu moja inayofanya na kupitisha katika jangwa, kwamba uweze kuondoa ile asili ndani yako inayopatana na shetani. You see, they were going to the promised land. Waona walikuwa wanaenda katika nchi ya ahadi. 3 days. You can reach there. It's a very short distance, but 40 years. So you can clean them up. Siku 3. Waona ni kitalifa kifupi sana, unaweza fika pale, lakini kwa miaka 40. Hivi kwamba uweze kuwasafisha. And he cleaned them up, and he sent snakes to kill some of them. Naye akawasafisha, na akatuma nyoka kuwauma baadhi yao. He washed them until he found the right ones to take in. Akawaosha hadi alipopata walio stahili kuwaingiza. There is a right part of you that God wants to bring out. Kuna sehemu iliyo sawa ndani yako ambayo Bwana anataka kuitokeza. We need to go through wilderness. Tunahitaji kupitia jangwani.
We need to go through solitude so we can listen to God and start shedding out. Tunahitaji kupitia upweke hivi kwamba tuweze kumsikiza Mungu na kuanza kutupilia mbali. We need to go through silence and fasting. Tunahitaji kupitia unyamavu na kufunga. We need to go through temptation. It is all right to be tempted. Tunahitaji kupitia majaribu. Ni vyema kabisa kujaribiwa. It is right to be tempted. Ni vyema kabisa kujaribiwa. So even as you go through temptation, don't cry, because at times I know it's so tremendous. Kwa hivyo hata wakati napitia majaribu usilia, kwa sababu wakati mwingine najua kwamba ni ajabu mno. And people cry, why has this happened to me? Na watu wanalia, kwa nini haya yamenitendekea? The devil has done, no. Shetani amefanya ila hasha. It is God that actually is doing work in you, is allowing you to be strengthened. Ni Mungu ambaye hakika anafanya kazi ndani yako, anakuruhusu utiwe nguvu. And depending on the resolve, depending on the nature of the calling. Na kutegemea ile azma yako, kutegemea mwito wako ulivyoitwa, there will be a longer temptation. Kutakuwa na majaribio marefu. A shorter trial, you know, depends on what he wants to do with you. Au majaribio mafupi kulingana na ile kazi ambayo anataka kufanya pamoja na wewe. So it is all right to be tried by those spirits out there or by the things you're going through. Kwa hivyo ni vyema kabisa upate kujaribiwa na hizo roho kule nje au yale mambo ambayo unayapitia huko nje. It is all right to walk through the wilderness. Ni vyema kabisa kutembea katika jangwa. But the most important thing is to learn. Lakini kitu cha muhimu kabisa ni kujifunza. What am I shedding out of this wilderness walk as a Christian? Ni nini ambacho ninatupilia mbali katika mtembeo huu wa jangwani kama Mkristo? At times it may not be material. Wakati mwingine huenda si vitu vya kiasili. Because you may be looking for material things on earth here. Maana inawezekana unatafuta vitu vya kiasili na mali hapa duniani. And you are not getting them, so you are into a lot of suffering and so on. Hauvipati, kwa hivyo unakuwa katika mateso mengi na mambo kama hayo. Remember one thing. Kumbuka kitu kimoja. God can provide everything, number one. Number two, at times he is storing up treasures for you in heaven. Kwanza, Bwana anaweza kukupatia kila kitu. Na pili, wakati mwingine anakuwekea hazina binguni. Because the flesh we have is very temporary. If you walk and they can't knock out there, you're finished. Kwa sababu mwili huu tulio nao ni wa muda mfupi, na kama utatembea kimwili kule nje, basi wewe umemalizika. You're absolutely finished. It's over. Umemalizika kabisa, imekwisha. Now what material were you trying to accumulate? Sasa ni mali aina gani hii ulikuwa unajaribu kulimbikiza? Look at the Americans. Ebu angalia wa Marekani. They were accumulating and I warned them. Walikuwa wanajiwekea mali na nikawaonya. They were accumulating things, my home. Walikuwa wanajiwekea vitu, boma langu. My cars, my swimming pool, all these things. I know those things. I live there. Magari yangu, vidimbi vyangu vya kuogelea, haya mambo yote ninavijua, naliishi huko. But listen to this. They became unimportant in a split second. Lakini sikiza haya, zikafanyika zisizo na maana kwa muda mfupi sana. You had to run for life. Ilibidi watorokee usalama wao. So that is how God can take our human wisdom to futility. Kwa hivyo hivyo ndivyo Bwana anaweza kuchukua hekima zetu za kibinadamu na kuzifanya kuwa bure kabisa. So let us learn which is important. Kwa hivyo hebu tujifunze ni yapi yaliyo muhimu. What is important? Ni yapi yaliyo muhimu? It is the spiritual. Let's just take it a little bit further as we continue. Ni ya kiroho. Ebu tuiendeleze kidogo tu wakati ambapo tunaendelea. And I just want to bring another experience to you. Na ninataka niwaleteeni matukio mengine tena. Another wilderness experience to the next level. Nataka niwaletee matukio mengine ya jangwani kwa kiwango kinachofuata. Elijah does the first wilderness experience. Elia anapitia ile hali ya kwanza ya jangwani. He comes back and then he goes into the next level. Anarudi alafu kisha anaingia katika kiwango kinachofuata. Of the wilderness experience. Ya hatua ile ya kutembea jangwani. When the Lord takes him all the way to Horeb. Wakati Bwana anampeleka hadi Horebu. And that's where you see the connection between Elijah and Moses. Na hapo ndipo naona ambatanishi kati ya Musa na Elia. Because he takes him to Horeb, the same place where Moses encountered God. Maana anampeleka pale Horebu, pale mahali pamoja ambapo Musa kakutana na Mungu. Now Elijah can encounter God at Horeb. Sasa Elia pia na yeye anaweza kukutana na Mungu pale Horebu. The Mount of Horeb, remember that in the Bible. Kumbuka hayo katika Biblia. So God is taking him to another level. Kwa hivyo Mungu anampeleka katika kiwango kingine. Which means God can always build you from one glory to the next, from one strength to the next. Iyo inamaanisha Bwana kila wakati anaweza kukutoa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, kutoka nguvu moja hadi nguvu nyingine.
even in your walk in wilderness, even your understanding him, even your serving him, even knowing him. Hata katika mtembeo wako wa jangwani, hata kumjua, hata kumuhudumia. All the things you do, mambo yote unayoyafanya, God will always strengthen you. Kila wakati Mungu atakutia nguvu. From one level to the next, toka kiwango kimoja hadi kingine. There is always so much room and potential depending on the mission you have. Kila wakati kuna nafasi mingi na uweza mwingi kutegemea na ile huduma ambayo uko nayo. You see that? Waona hivyo? And how about the Lord? Na je vipi kuhusu Bwana? Now let us look at the second encounter the Lord has by stepping out. Hebu tuangalie matukio haya ya pili ambayo Bwana ako nayo kwa kujitokeza. Let's look at the book of Luke. Hebu tazame kitabu cha Luka. Luke chapter 9, I'm reading from verse 28. Luka mlango wa 9 ninasoma toka mstari wa 28. Another wilderness experience. Mfano mwingine wa kutembea katika jangwa. Verse 28, the transfiguration. Mstari wa 28, kubadilishwa. And you can read the whole thing at home. Na waweza kusoma hayo yote maandiko ukiwa nyumbani. But for now, lakini kwa sasa, just pick the main things. Wewe chukua tu yale mambo ya muhimu. He says, anasema, about 8 days after Jesus said this, baada ya maneno hayo yapata siku nane, he took Peter, John and James with him. Aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo pamoja naye. He went up onto a mountain to pray. Akapanda mlimani ili kuomba. Now listen to this. Let me explain to you something important here. Ebu niwaeleze kitu hapa kidogo. The Lord Jesus, Bwana Yesu, knew that the hour was drawing nearer. Alijua kwamba wakati unakaribia zaidi. He knew that the moment was drawing very close. Alikuwa amejua kwamba wakati ule unasongea karibu zaidi. There was a serious burden in his heart. Kulikuwa na mzigo mzito sana moyoni mwake. There was something he knew he has to do. Kulikuwa na kitu alichojua kwamba inabidi lazima akifanye. And you see the way he was crying. You see the way he was loaded. You see the way he was in pain. Na unaona jinsi ambavyo alikuwa analia, jinsi ambavyo alikuwa amehuzunisha, jinsi alivyokuwa na mzigo. You see the way he feared some of these things. Unaona jinsi ambavyo aliogopa baadhi ya haya mambo. And he knew something was about to happen. Na alijua kuna kitu karibu kinatendeka. There is something I am supposed to do. Kuna kitu ambacho nahitajika kufanya. I do not know how I'm going to do it. Sijui jinsi ninaenda kukifanya. But I know the Father is going to help me. Lakini najua Baba yuenda kunisaidia. So he was burdened, overburdened. Some of the things you sit down after that. Kwa hivyo unaona alikuwa na mzigo. Maana baadhi ya mambo naona chini baada ya hapo. You see him praying where his tears are dropping at the Garden of Gethsemane. And the sweat is coming down as blood. Unaona mahali ambapo machozi yake yanadondoka pale katika bustani la Getsemane, nayo pia jasho lake linamtiririka kama damu. You see that? Waona hivyo? There was so much burden in his heart to save these people. Kulikuwa na mzigo mzito sana moyoni mwake kuokoa hawa watu. To deliver these people completely from Satan. Kukomboa hawa watu kikamilifu kutoka kwa Shetani. He knew that. Alijua hivyo. And I talked with you people so much about these things. Na nikanena na nyinyi watu sana kuhusiana na mambo haya. I said these things to you people. I said, nikawaambia haya mambo enyi watu naliwaambia. Many times when the Spirit of the Lord speaks with you, you will always know when things are moving closer. Wakati mwingi ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu anakunenea, utajua wakati mambo yamekaribia. You will always know. Kila wakati utajua. You feel it. It makes you feel that something is about to happen now. Unaihisi, anakusababisha ujue kwamba kitu karibu kitatendeka hivi sasa. Something is about to happen now. Kitu kiko karibu kutendeka sasa. And that's what he felt at that point. Na hivyo ndivyo alivyohisi kwa kiwango hicho. He knew something was going to happen. Listen to what he does. Alijua kitu karibu kinatendeka. Nasikiza anavyofanya. Verse 28 says, mstari wa 28 anasema, about 8 days after Jesus said this, yapata siku nane baada ya Yesu kusema maneno haya, he took Peter, John and James with him and went up onto a mountain to pray. Akamtoa Petro na Yohana na Yakobo wakapanda milimani ili kwenda kuomba. As he was praying, alipokuwa akiomba, the appearance of his face changed. Sura ya uso wake ikageuka. You see that? The appearance of the face of our Lord changed. Sura ya uso wa Bwana wetu ikageuka. And then he says, and his clothes became bright as a flash of lightning. Alafu inasema mavazi yake yakawa meupe
yakimetameta. Two men, Moses and Elijah, appeared in glory, splendor, talking with Jesus. Natazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia, walionekana katika utukufu. They spoke about his departure. Wakanena habari za kufariki kwake. You see that? Waona hivyo? They spoke about the mission that Jesus was supposed to do. Wakanena kuhusu ile huduma ambayo Yesu alikuwa afanye. So you can see that when Jesus separates out. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba wakati Yesu Kristo anajitenga. The Lord separates out to the wilderness again. This time he goes to the mountain top, but he takes them with him. Bwana anajitenga kwenda tena katika hatua nyingine ya jangwani, na mara hii anaenda mlimani, na anawachukua pamoja naye mwenyewe. And he begins to pray because he knows the hour is about to happen. Naye anaanza kuomba maana anajua kabisa karibu saa inafika. And then, alafu, he is sent messengers from heaven. Anatumiwa wajumbe toka binguni. On one side was Elijah, the other side was Moses. Kwa upande mmoja alikuwa Elia, na upande ule mwingine akawa Musa. And they were speaking with him what is about to happen. Nao wakawa wakinena na yeye kuhusiana kile ambacho karibu kingetendeka. You see? Waona? And you see from there the glory that hits the Lord. Na unaona tangia pale utukufu ambao unamkujia Bwana. The glory that hit Moses and Elijah and then hit the Lord. Utukufu uliomgonga Elia kisha Musa, na ukamgonga pia Bwana. Sikia haya. The glory that hit the Lord. Utukufu uliomshukia Yesu was speaking about the glory that is going to take place after it's accomplished. Ilikuwa inanena ama inaashiria utukufu ambao utakuweko baada ya hiyo kutimilika. It was talking about the glory that the Lord was going to carry. Ilikuwa inanena kuhusu ule utukufu ambao Bwana angeubeba. For the whole earth and heaven. Kwa ajili ya bingu zote na hata dunia. After he has finished the work that he's going to do on the cross. Baada ya kumaliza ile kazi ambayo alikuwa anaenda kuifanya pale msalabani. So he was able to know that it is going to be a glorious thing at the end. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kujua ya kwamba itakuwa ni kitu cha utukufu sana pale mwisho wake. He was empowered from there. Akatiwa nguvu tokea pale. The Lord Jesus was so much empowered from there and encouraged also. Bwana Yesu Kristo akatiwa nguvu sana tokea pale na akahimizika. There was so much power and there are deeper aspects of this conversation here. Kulikuwa na nguvu nyingi sana, kuna vipengee vya kilindi na ndani kabisa kuhusiana na mazungumzo haya hapa. One of them is about the restoration of the altar of the Lord. That's why Elijah is standing there. Mmoja wapo ni kuhusiana na urejesho wa madhabahu ya Bwana, na ndio sababu Elia akasimama pale. About the need for the altar of the Lord to be restored. Kuhusu hitaji la madhabahu ya Bwana kurejeshwa. Towards the second coming of Christ. Tukielekea kukuja kwa pili kwa Kristo. You see that? Waona hivyo? And the other thing is Moses there brings with him the old covenant that Jesus now grafts into the covenant of grace. Na unaona pale Musa akiwa amesimama pale, anasimamia agano la kale ambalo sasa Yesu Kristo analiungamanisha katika agano la neema. Those are deeper things we may not go into right now. Hayo ni mambo kiundani sana ambayo huenda hatutaingia ndani yake sasa hivi. But I want you to understand. Lakini nataka uelewe. That the Lord Jesus. Kwamba Bwana Yesu. Takes time off again in the wilderness. Anachukua wakati mwingine tena katika jangwa. Just to be able to encounter the mission. Kwenda tu kukabiliana na huduma yake. You see? Waona? Just to be able to be empowered to bring it to another level. Yani kupata tu nguvu ailete kwa kiwango kingine. You can do the same with your walk. Waweza kufanya vivyo hivyo na mtembeo wako. For as long as the Lord says we should be like him. Kwa kadri ambavyo Bwana anavyosema nitakana tuwe kama yeye. You can do the same. Waweza fanya vivyo hivyo. You can look for another wilderness experience. Waweza kutafuta mtembeo mwingine wa jangwani. You can look for another solitary experience just to be out. Waweza kutafuta mtembeo mwingine wa kiupweke, yani kukua tu peke yako. To separate yourself to meet your God. Kujitenga ili ukutane na Mungu wako. So he can be able to bring you to another level. Ivi kwamba aweze kuleta kwa kiwango kingine. There is always a lot of room for God to build you as a Christian. Kila wakati kuna nafasi kwa wingi sana ili Bwana akujenge akutengeze kama Mkristo. You can always walk according to the Lord Jesus. Kila wakati waweza kutembea kulingana na Bwana Yesu. You can always separate yourself again, like Elijah did another level. Jesus did another level. Kila wakati unaweza kujitenga mara nyingine tena, kama Elia alivyojipeleka kwa kiwango kingine, naye Yesu pia akajitenga kwa kiwango kingine. Even Moses kept doing it in the desert, you see? Hata Musa aliendelea kuyatimiza akiwa pale katika jangwa.
And then they appeared. Wakaonekana. And the glory of the Lord fell on his face. Nao tukufu wa Bwana ukashuka juu ya uso wake. His clothes and everything happened to him. Na mavazi yake na mambo hayo yote yakamtendekea. Now let me ask you one thing. Sasa hebu nikuulize kitu kimoja. What do you see? Unaona nini? What is the real lesson you see? Ni mafunzo gani hasa ambayo unaona? From these servants, the Lord, our Savior, and the two servants in the Bible, by separating in solitude. Kutoka kwa hawa watumishi, Bwana mwenyewe na hawa watumishi wengine wawili kwa kujitenga katika upweke. What do you see? Unaona nini? That means, even as a Christian, hiyo inamaanisha kwamba hata kama Mkristo, if there is anything you cannot perform, you cannot achieve in the physical, ikiwa kuna kitu chochote ambacho hauwezi kukifanya, hauwezi kukipata katika asili, the Lord will take your weakness, Bwana atachukua udhaifu wako, and make you achieve it if you go through, na kusababishe uweze kuipata ikiwa utapitia solitude, upweke. Did you get that one? Je, ulipata hiyo? My name is wrong. Oh.